Mwencho ni gongkuru kwa John Kibati. Mangana majani goto kwa chaka kuruwa si county ya Kisii. Asiko tepe karabu na ya mateye mo yu mwana buimia keme kekigima. Oyu otoge tense mo ya marani aso mugondo ya mo ime county ya Kisii. Karu siri ya maiso ni gubono nabanto batamanyi kaneti. Nige serikali ya boligwe kwa irege tambo kiro ige tindi. Yo korobo tuki na voigo kumanya valia baba baba kwa rimo chelio. Aso kumurusu mwano yu maiso. Wanabono mwano yu niga manyi kaneti buna juni ya sagini na ni gubono wikabono. Emiro vilio agendrete kigima yu korana baliba korege kore ikio wabire bakubuwa tuwa kigima. Kore ngana nangina moke niga tebile buna ege kore ikio ni kukia banyorua no mondo koma nene. Musa kito Brighton Makori na vato roboti oruo asinchila yu wikirano. Okega yu mwano ya omo yu agendrete kuruwa nirobo kimabuwa ya senya gitale ya masi kaunti ya Kisii. Kutoka kabocho ira maiso ni gobono perra ngakia nyarete linganirio. Kwa machina linaitu Amerika mtu, kwa naya kwa naita Richard Makori. Nyumbani kwangu mahali ninaolewa, niko na kwara, kukielekea na nisaki kwa hivuna na numora. Hapa nyumbani kwetu mahali mtoto alionea hivi, alipate hivi ajari, ni mahali inaitu ya kiburoni, mtoto. Hivi mtoto likuwa siku ya chumai. Saa ya jioni, hivi. Mtoto akapotea alikuwa anacheza na watoto wengine. Sasa siku imeingia wakaanza kumtafuta imekuwa saa ya usiku. Hawa kumpata wakakuja kumpata saa imekuwa usiku kabisa. Mahali alikuwa anasimama karibu kwa mahindi na macho yake ilikuwa imetolewa. Ni garangiretwe ekero linganelio liakorekanete. Sasa kutoka hapo ndio nikaita kutoka nyumbani kwangu nikamleta kwa hospitali. Hiyo ndio sita tuko naye. Watoto wake na mtoto alikuwa anapata hiyo matatizo. Apo sisi kwa maana mimi niko nyumbani niliita kutoka nyumbani kwangu. Hako era nikabona kumeti bitina ki birede mwana waje kwa kwarua ekebekyo. Sijui kama ni fitina gani kwa maana mimi nilitoka nyumbani kwangu mahali nilizaliwa nikaenda huko kwangu niliolewa. Sasa wakati niko kwa nyumbani kwangu mahali niliolewa ndio nilipigwa simu nikaambiwa mtoto amekuja hospitalini walimkuta kwa ndani ya samba bila maji hakuna. Sasa na fitina ya nyumbani sai si ndio sijui kama lilitokea wapi. Sai serikali hiyo maneno kwa mkononi wa serikali wanaendelea kutafuta ndio wapate vile iko. In the eyes. So we took him to theater and we actually found out that the eyes were all gouged out with some sharp object like a knife and it was quite crude because they also injured the legs. And then of course left some dirty debris there. So all we did was to, you know, clean up the debris and suture the leads, and then give antibiotics for infection. So the boy is healing well, is jovial, is running around, but definitely there's no way he'll ever see again. Nikabono beso kiri na komochi ingana eyo. Kenega kone gente kebe, egente kebe. Bona yo muntu yo gokore gento muneke. Ogo ito umano ure inocente. No bode maku urete. Umano ure inkia gokore toko muita. Okobo choro umana maiso kwa more mali. Wano kwa le mairi umano obeire kere mabono. Boigo, nikabono banyarire bakubori. Abanyanyi mbako korobo tuki boisaine elio kumanya ningikere dengane yo gokorekana. Bakuru kuna security agencies bonsi be right from community policy. Otetete mocho mosoki kabisa. Mokore investigation.